Nilikwambia juzi kwamba Ezekiel ameingia uoga. Sawa? Hawa wakuu wanaomtembelea kawaita yeye aje waonge hela ili wamtetee. Ama nirudie? Rudia. Nasema hivi kwamba hawa viongozi wanaomtembelea kawaita yeye aje awape, na ameshawapa madonge manono mifukoni imo, ili wamtetee. Ina maana Ezekiel ameona kwamba rais wa taifa la Kenya hapendi mzaha na madhabahu. Sasa akaona kwamba hana mtetezi. Hapo kipindi cha nyuma amekuwa akimrushia cheche sana rais bila kujua kwamba atapakana na tatizo kama hili la hii masaka inayoendelea. Sasa yeye amekimbilia kwa upande wa upinzani. Ni dalili ya mtu ambaye anafa maji, anatapatapa. Kitu ambacho kinaonekana jamani, ni kitu kiko wazi, haihitaji hesabu kujua kwamba amejua kwamba ako guilty. Sasa anatafuta defense ama shield. Kwa mimi nilivyomwona mheshimiwa mjaluo mwenzangu yule mheshimiwa Raila kwa amemtembelea, na mimi viumbe wangu wako pale, taarifa nikapewa kwamba hawa wameenda pale, wameitwa wapewe hela, unaona, ndio waweze kupata ushawishi kwenye upande wa upinzani.